Ungheria como Kenerea. Aya, DJ twende kazi. Twende kazi DJ tafadhali. Twende kazi tafadhali. Wapi shango, wapi vigegere, wapi ndulu wewe. Wapi makofi, kila moja tusimame. Kila moja tusimame, weka makofi. Weka makofi juu. Weka shango na vigelegele juu. Twende. Kaiwa kuenai. Wapi makofi. Amen. Aya madera hoy.
Kamera Lupo. Lupo Sonjo. Yes, let's see. Let's go. Ano ito po yung tayari? Uyo, Lupo, mo doon na po natin ayun. Kama msonge, diyo akina mama watachezea Deputy President, hawa tusonge mbele. Hawa tusonge, tusonge kando. Tusonge kando. Mane siya duti mwe kuo. Mane siya mwabina mwe kuo. Aduwa mwabina mwe kuo. Masarange mwoyu. Afganiwe. Afgatiwe. Afgatiwe. Lewaru. Mwenye nebuwayo. Aduwa mwabina nyonya ina mwa kuo. Hasala, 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 hasala. Hasala, hasala. Your Excellency, tungetaka tuko na sherehe ambaye utatuongoza ya kuanza na ile school ya vijana wetu wa bodaboda. Tuko na lori, tuko na gari dogo na tuko na pikipiki sita, ndio hawa vijana wapate license wawache kusumbuliwa na polisi. Pia Your Excellency, tuko na vijana wa mpira, tumewanunulia basi ya kuwa wakienda kucheza mpira ambaye utawapatia. Tumekuwa na kombe inapiganiwa, wale wamefanya vizuri pia utawapatia zawadi, na baadaye utawasungumzia. Na kwa sababu unaona mvua inakuja, tukimaliza kupeana zawadi tutaalika Deputy President asungumuze, ndio wengine wasungumuze baadaye, ndio mvua ikitutatiza akuwe amesema. Lupo Mokwena, atimia hawa kina mama ya Mathera. Your Excellency, ni timu ya Mathera Women Dancers, na hawa wanaibia watu tatu kwa Jamhuri ya Kenya, na hakuna mtu mwingine wanaibia. Wanaibia kiongozi wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta, wanaibia Deputy President William Ruto, wanaibia Mheshimiwa Mathera Rigathi Gachagua. Nimekuwa na hiyo. Mko tayari? Mko tayari? Haya, wapatie microphone. Sasa kidogo, sasa kidogo. Ina nini hapo tayari? Mimi hadi kwenu. Mko tayari? Haya, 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 wapatie microphone. Watu mikrofoni ya Karuya. Watu Karuya, watu mikrofoni ya kina mama. Lula, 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 L
Your Excellency, umekaribishwa hapa. Jana tumeshinda na wewe Murang'a, huko Udhaya, Nyeri Town. Sasa huko Madhira yenyewe, na bado hujafika headquarter ya Madhira Karatina. Na kwa hivyo, tungetaka wale wanapewa zawadi, hizo zawadi ziletwe haraka, ndio tuweze kupeana. Alafu tutaenda pahali basi hiko tu... Mwanzese tutakuomba tuende pahali imepangwa pale upeane zawadi ndio uweze kuendelea. Ay, morakini, tu la cabana, ni manero.
Oya gua kwa huo. Oya gua kwa huo. Eko huo,
kabisa. Hapa ni kuruka, suru, luka. Wanajifundisha pikipiki, wanajifundisha gari dogo, wanajifundisha lori, wanapigiwa license mihuri tatu, bali mtu anapata kazi itakuwa ni shauri yake. Pia bus ya vijana ya kwenda mpira, mkiitwa Nyanyuki, mkiitwa Nairobi, tunaweka mafuta mnaenda, bila shida mnaenda Kigoma. Pia vijana waendelee na mashindano. Na kwa hivyo tuko sawa sawa. Na nyinyi mlisema tuite Hasla mwenyewe aanzishe hii mradi. Huyo ndio mwanaenda. Ni wewe huyu. Naibu wa rais. Tuko sawa sauti. Hatungetaka tuseme mengi kwa sababu tuko na wajumbe hapa chungu nzima. Tuko na MCAs. Hata tulikuwa watu wa Hasla hapa wameomba waseme moja mbili. Lakini tunaona hii mvua inaweza kutatiza sisi. Bado. Wale mahasola walikuwa wamepangwa waseme kitu wakaribie. Kwa sababu wewe naibu wa rais umesema wakati wa kupanga maneno ya viongozi huko umefika mwisho kupanga huko chini. Na kwa hivyo wewe ni mzuri pia usikize. Wapi kijana ya bodaboda? Kijana ya bodaboda hapo. Wa mpira? Atinani ali. Yule kijana wa mpira, wa mpira? Kijana mpira hakuna. Haya. Kuja rasta. Dakika moja. Ate. Hasla! Hasla! Your Excellency, our Deputy President William Ruto. Kwa majina naitwa Maina ama Rasta ama Pasta. Najua wengi wanashindwa huyu pasta mrasta huyu pasta mgani huyu. Nacheza na timu ya Superstar hapa Madera. Kitu ya kwanza, Your Excellency, ni kukaribisha hapa Madera. Jisikie kuwa nyumbani. Hapa tunasemanga is a grassroots of football hapa Madera. Ama ni aje? Your Excellency, tuko na ombi moja kwako. Hata kama sio kwa sasa, tungetaka tuwe na academy ya sports hapa Madera. Ama ni aje? Your Excellency, pia tungetaka tuwe na standard stadium. Hata kama sio kwa sasa, tunajua tunafika hapo mbele, na tuko na imani na wewe, na tunajua unafanya mambo makubwa, na tunajua unaweza. Ama ndio? Hasla! Your Excellency, we have almost 60 teams zina participate hapa Madera. Tuko na ombi moja kwako, Hasla, Chief Hasla. Na kwanza tunakuambia thanks sana kwa kuja ku award our teams that zimekuwa zikiparticipate on the CDF tournament, hata wakati si wa MP. Tunasema na tunarudisha shukrani kwako. Na tuko na ombi moja kwako. Tungetaka utupatie Hasla tournament. Amaje kidati. Amaje. Hasla tournament. Nene tapasibeta all the teams here. Na Mungu atakubariki. Asante.
Wale wamesimama juu ya viti mkae mtoke juu ya viti. Wengine waweza kuona sisi hapa. Wale wamesimama juu ya viti mtoke juu ya viti. Kwa sababu mnazuia wengine kuona. Hapana kupanda juu ya viti. Viti kazi yake ni kukalia. Eh. Mambo ya viti ni ya kukalia. Wale wamesimama juu yake. Wapi mtu ya boda boda? 1 minute, 1 minute. Kutapata aye, kutapata sawa, kutapata sawa, kazi sawa, kazi sawa. Mheshimiwa naibu rais, tuko hapa mabodaboda wote kutoka Mathira mzima. Kwa sababu Lingazi ametushikilia pande zote zote. Na tuko hapa kukisia kwamba umetufungulia shule, watu wa bodaboda waendelea kusoma. Ama niende bodaboda? Bado Lingazi ametusaidia tumefungua Mazera Boda Boda Sacco. Na ambayo maneno yake ameiangalia kwa kabisa kabisa. Na kwa tunao turauga ambao tumapota boda Lingazi amaroranga taidia reke. Na nao kuogia mara mage kwa kufanga. Amejidia patron wetu. Ati ni bado mara matigarete. Atola dere hau gerera kweke atia. Tukana na boda boda power. Sana sana. Haya tuko na mzee mmoja kuja kuzungumza kwa niaba ya wazee. Mtu ya matatu, koja. Unajua hili mkutano ya mahasola? Ama hamutaki mahasola waongee? Habari yenu hasola mwenzangu. Habari yako hasola mkubwa. Sasa sisi, mimi kwa majina naitwa Ephraim Karemi Macharia. Ndiye mwenyekiti wa matatu Mathira. Yaani Karatina matatu zote. Mimi ndiye mwenyekiti ndio wamenichagua. Mimi ndiye chairman wao. Your Excellency, hatuna mengi sababu tunajua wakati wako ni mdogo, lakini tukekwambia mawili matatu hatutapitisha hapo. Ya kwanza, Your Excellency, serikali inasumbua sisi watu wa matatu. Ukiwako, tusaidie. Sababu moja, governor tunaweka kila mwaka, lakini inatugharimu 25,000. Kuna mtu ambaye ametafutiwa kazi ya kutafuta gavana. Your Excellency, tusaidie hapo. Ya pili, Your Excellency, tunatafuta ya insurance. Watu wa matatu wamesuguriwa sana sababu gari ikifanya accident, sisi ndio tunapata tabu, mwenye gari na amelipa insurance. Kwa hivyo hapo tungetaka utusaidie. Ya tatu na ndio ya mwisho, tukitaka utusaidie na tuliambiwa lazima kila pahali kuwe na participation ya watu. Tukitaka hata sisi tuhusishwe na NTSA, ndio tukio NTSA ikipanga mipango tuwe hapo ndani. Na Your Excellency, kuna kitu siwezi kukosa kukuambia. Kuna siku tulikuwa na problem, watu wa matatu hapa Karatina. Tulikuwa na driver mmoja na tulikuwa tumelemewa na bill ya hospitali. Na kupitia mjumbe, wewe mwenyewe, mjumbe alituletea 100,000 na akatwambia yake ni 100, yako ni 100. Kwa hiyo, tungetaka kurudisha asanti sana sababu pahali ulituokoa pahali tulikuwa kwa tabu. Na hiyo ni maneno tungetaka kukwambia. Na kitu kingine, sababu wewe unatusaidia kwa maneno ya BBI, hapo hatungeweza kupitia sababu BBI kikosa kuweka hilo problem tuko nazo, na sisi tutaiangusha asubuhi haitakuwa kwa hazo mkubwa wetu. Tukataka kukwambia sisi tuko na wewe, hata kama uko na tembe kubwa sana, tukaweka kazi zetu na voti zetu zikae hapo, utupatie wakati wa kupiga vote. Kwa hivyo sisi tuko na wewe kama vile hiyo, tunaweka vote kwa tembe. Asante sana, thank you very much. Haya, kwa niaba ya wazee, mzee Kibuchi, 1 minute. Kwa wazee, mkwa jina yuko yuka na kwa hivyo. One minute.
Kwa hivyo
Gachagua. Na huyu mwajiri mwajiri wetu, sisi ndio wadosi wake. Sisi ndio tulimtuma na tukamwambia sisi ni mahasara na tunasapoti hasara. Kwa hiyo akivuka zake sisi hatuna watadui. Hatuna naibu wa rais. Kwa niaba ya mamako mzazi, kwa niaba yangu mimi mama Viki, kwa niaba ya hawa mamama, hawa mama bahasra, kwa niaba ya mama Fua, mama Boga, mama ya Kibada, sisi zote wa mama mahasra, wale wazazi wa mama hawana majina tajika, tunakushika wewe mkono, tunakuingiza sasa kwa mama. Tutoka kwa mambo ya viongozi tukuja huko chini na tumeanza ku practice hiyo na tutaendelea namna hiyo hata akiwa rais wa Senate. Tunataka kuita mheshimiwa MCA wa hapa bwana Dagita ukuje useme one alafu uwajulishe MCA wengine hakuna nafasi. Asante sana mheshimiwa naibu wa rais, viongozi wa mbunge wa National Assembly, viongozi wa County Assembly ya Nyeri na marafiki wote, hamjambo. Tusalimiane kwa hewa. Mheshimiwa naibu wa rais, mimi nataka nikukaribishe hapa Kirimukoyo, hapa Madela, na nikuambie asanti sana kwa sababu this is the second time mheshimiwa naibu wa rais umeweza kufika hapa Kirimukoyo. Juzi mheshimiwa naibu wa rais ulikuwa na wewe hapa Retreat Parish na ukaweza kusaidia kanisa yetu, tukaweza kununua basi ya kueneza injili ya Mungu. Tunasema asanti sana. Leo mheshimiwa naibu wa rais, leo tuko hapa kwa sababu unapenda vijana, una support vijana, na leo tunakuja kufungua shule ya kufundisha vijana wetu wawe na license ili waweze kupata ajira nchini. Kama si kweli? Ya sasa kusikia makelele ya naibu wa rais. Jameni. Mheshimiwa naibu wa rais, mimi kama kiongozi wa hapa Kirimukoyo, Kirimukoyo tumeshana nao vijana, tayari tumeunga vikundi zetu na tumetengeneza sako yetu kwa sababu ya shida ya kupata pesa ya kuendesha biashara zetu. Mheshimiwa naibu wa rais, kwa sababu umekuja hapa na tunajua unapenda empowering our people, na kuomba kwa heshima uweze kusaidia hao vijana wapate fedha ya kuweka kwa hiyo sako yao, waweze kupata fedha za kuendelea mbele. Nataka hivyo vijana, nioneshe kwa mkono kama nataka hivyo. Mheshimiwa rais, naibu wa rais, ya mwisho ndio niweze kutambulisha MCA wenye umekuja hapa. Juzi tulikuona pale Bomas na ulisimama kidete kwa sababu ya hao wananchi naona hapa. Kwa sababu sisi tunasema kama tunataka BBI lazima katiba iwe ya mwananchi wa kawaida. Lazima tuwe na katiba inaleta equality. Kila mtu kama ametoka familia tajiri ama maskini, sisi zote tuko sawa kwa katiba yetu. Hivyo ndio mnataka, ili vijana wetu wapate ajira, wazazi waweze kufunza watoto wetu. That is what we want in our constitution, and I want to support you, your excellency, for studying with the young people, with the people who are less fortunate. Ya mwisho, mimi nataka kuwakishia watu wa Kirimukoyo wako na wewe, hata ule mtoto hajazaliwa anajua kiongozi wetu rais wa 2022 sio mwingine, ni rais. Mheshimiwa naibu wa rais, nataka viongozi wa County Assembly waweze kusimama niwatambulishe. Tafadhali niwaseme tu jina na kuwa na keti. Tuanze pale, tuna kijana wa jirani yangu wa Morogoro, Mheshimiwa Simon Muturi. Tuko na Karatina 01 huko Watson Well. Tuko na kafadha kutoka Iliaine Madera.
na mheshimiwa rafiki yetu kutoka Nairobi. Tuko na mheshimiwa Kamuya kutoka Chaka. Tuko na mheshimiwa wa hapa Rogoro Karanja. Tuko na mheshimiwa Jili wa kule Kabaru. Tuko na mheshimiwa kutoka kule Chinga Kiroga Dhuku. Tuko na mheshimiwa Amos Kanyare Kanyai wa kutoka kule Dakawa. Na yeye anataka kuwa MP wa huko Keni. Tuko na mheshimiwa Deputy Speaker wa huko Rorengo. Tuko na mheshimiwa Eric Wamumbi kutoka Koyo. Tuko na mheshimiwa Lotus Derito kutoka pale Mugunda. Na tuko na mheshimiwa rafiki yetu kutoka Laikipia. Asante sana mheshimiwa Deputy Speaker. Adwa mea hari. Nomo tukira mwikane ya tu biara matuwa na yako mnuli ili. Ketua ni ketutu yuke fea. Tuwega mungu nuki ya mwe. Hali ando matakuona. Mkara hili. Mkara hili. Aha. Mkara hili. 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 Kaeli, wengine ya kina mama kaeli chini yama. Uwe, kibai. Hei, tamo shoka dungwa kwa nungwa kwa na koroga ma, kala mwika reli. Mwika kwa na koroga ma, ashoka dungwa. Yule nataka kusimama, arudi nyuma. Wacha dungu baliani. Mutu nataka kusimama, arudi nyuma. Kama nani hapa ukae chini, ama arudi kusimama nyuma. Mweshimiane, kwa sababu, kila mtu nataka kuona Deputy President. Iko namna hiyo? Kama mutu nataka kumuona. Mwendo wenda kwa hikara hawa pere, haikarezi. Ata chini mwuku hapa na nyanya, mwukai chini. Nyanya, asaza kashoro mna gani kama mna simama. Wewe, kaeli chini pale, kabadhali, nini. Sizaki kuona mtu wa mesimama, kabadhali, kwa shumiyane. Wewe pale mama, hapo mwukai chini, ama mwuri nyuma. You either sit down or you go backwards. Umekubaliana? Haya, haya. Waeze na sasa tunataka kusikiza viongozi. Sisi unajua kwa hii kazi ya Deputy President waheshimiwa wengi wametishwa, wameogopa. Si unajua namna hiyo? Kama tio hiyo huo. Imebaki mimi na Mukami. Mukami huyu mashinani. Na wacha nimwambie, wacha tuseme ukweli. Huyu Mukami ni mwanaume. Ni ile kitu kile chake yake hana. Huyu mama wacha watu wamaji wanacha demu ile. Mtu ndio ole jaba. Na ni kwanza kumoni sheria ni mko kwenye chama. Kwa sababu hii vita ya Hustler Nation ni si wacha peke yake. Mkami ndio niko na yeye. Mtanisikia Mkami? Ni mko kwenye chama. Yeye ya dola ile. Kodo mutimio yo arumeanya de mageti kila nene kabia oyo ni mutimianya ba ona bia ngo tuwekero ndonge kuroga mana hasola yeketa wega yeketa wega yeketa wega nimo kwa jitara yeye ndo moko kwa hivyo Mukami kuja uzungumza na watu ya Madera. Breaking Bridges Initiative.
ya keki penye budget inafanyiwa hata watupeleke senate na unajua hata senate kumuona inakuwa ni kibarua kagumu ni kwa hiyo ni uongo sisi hatutaki kuwa flower girls hata tupelekwe senate kiti ya women lazima ikue na kama wanataka kukua na kiti ingine ya wamama pale senate hii kiti ya women lab tulipigania sisi tutaendelea kukaa pale national assembly alafu atuongezee hiyo ingine kwa sababu sisi wamama ndio wengi ni kweli ama ni uongo watu wa madhera mnapenda hasola mnapenda mheshimu wale kazi kile kitu nataka tuseme mheshimu wale kazi ndio mnamenya kila kila atuma holo gite tibuo gite watu ile kai kole ama tuile ndio mnamenya kila kila atuma hasola holo gite tibuo tonko haya kai tu ndiye maruine na faida hota goa na ndio kuho sana Nawaheshimia karibuni sana hapa Nyeri County na sisi tuko pamoja tutaenda Mukureye tutaenda Kenya kwa sababu mimi nimechaguliwa Nyeri County. Asante sana mkubariki. Haya sasa tuko na viongozi wengi tutagawanya mara mbili. Niwajulishe wote nusu waongee hapa nusu waende waongee karatina. Mnataka waongee wote? Wewe inyenye kama wewe ndio leo. Yo haya kwa jeri watu wanasema hivi mkono ni yao. Haya, waje kidogo. Tuko na mheshimiwa jirani wetu. Wangoi Ngereche. Tunasemanga wa wera ko a wake akwa de ora wako no wako atini bani akira gerio makaria kanatia na ni umonde ndoka gukwanyu na ndoka nduga wanda wanda za ya mokuru kudhu atumende ke kanatia to digwito moya to kare musere na musere Tomoea. Hapo sasa. Asanteni sana. Mimi nashukuru kukuja hapa. Kwa sababu watu wa madhera mmetuonyesha kabisa. By action. Ate nyinyi mnataka BBI ambayo itajali maslahi yenu. Nyinyi hamtaki story na kitendawili. Mnataka story na kitendawili. Mnataka story na kitendawili ama wilbalo? Mnataka hasna ama mnataka muganga? Niunde na maondo minge. Gaini ya uwe matuile. Na neigu adumaya ya tika. Ate nakwenda o. Tanjera hii ruta. Asanteni. Haya tuko na mheshimiwa kutoka Kisii. Mheshimiwa Osoro kijana chupukizi haya haya watu wa madhere hebu tusalimiane Bwana Yesu asifiwe mimi kule Kisii kabla sijakuja hapa niliambiwa hapa watu wa Nyeri County ni watu wa Raila Odinga yeye ni wa Raila Odinga yeye ni wa Raila Niliambiwa mnataka Raila Odinga akuje hapa awauzie BBI. Umekataa? Sasa sababu ya kupigwa kwa mbunge wenu ni kwa sababu amekataa maneno ya Raila Odinga. Kabisa. Huyo mbunge wenu mlichagua ni ndume. Amesimama pamoja na President Uhuru Kenyatta. Amesimama pamoja na Deputy President. Sasa wanamulazimisha atembee na Raila Odinga kuuza BBI. Mutakubali? Mutakubali? Leo tumekuja hapa kuhakikisha kwamba nyinyi ni team hustlers. Na pia kuambia kule Kisii hatutambui maneno ya BBI. Hii BBI ni ukora. Hapa Central wamewapea viti 70.
Madhera constituency wamewaongezea kiti moja. Na hiyo kiti moja ni nominated. Yule mtu atakuwa party leader atatafuta girlfriend yake akuje kubishana hapa na Rigathi Gachagua. Mtakubali namna hiyo? Nyinyi hao watu wakija hapa waambie namna hii. Amtaki viti ya free. Mnataka kama ni constituency iwe constituency, nyinyi mchague yule mbunge ambaye mnataka. Sio kuchaguliwa mtu ambaye atakuja kusumbua mbunge wenu. Ama namna gani? Ya pili, wamewaambia kwa BBI ya kwamba wewe mwanabiashara mama na mtu wa bodaboda unapewa tax holiday ya 7 years. Yani usilipe tax ya miaka 7. Sasa huyu mtu wa bodaboda akiendesha pikipiki yake, yani yeye akienda kwa petrol station mafuta yake itapungua kwa sababu ya tax, ama atalipa kawaida kama hiyo nyingine? Si atalipa kawaida? Hiyo ni utapeli ya uongo. Wanadanganya nyinyi. Mtakubali namna hiyo? Leo tunataka kuambia namna hii. Sisi tuko tayari kuketi pamoja na wao tuweze kuleta document ya maana. Sio ile document fake ya watu wawili watatu. Kama hawataki kuketi na sisi, tuongee maneno ya nyinyi watu wa kahawa, watu wa maziwa na watu wa kazi ndogo ndogo, basi wakae na hiyo document yao. Hatutaki kulazimishwa kupinga ama kusupport BBI. Wakilazimisha hiyo BBI, tunawaachia na wasikuje hapa kupigisha watu kura hapa, mkatae. Asanteni sana, mimi naitwa Osoro kutoka kule Kisii, South Mogirango. Asante. Nimwajua hapa. Tuna hajaba kumadia mheshimiwa GK, Tony Arandi yuko tumetana na kuo. Okay, amugaiye mura hiyo eh. Bwana Yesu asifiwe. Adwa madhara muliega. Ate woku murauga mureda mudo wa kitandawiri. Mureda kitandawiri kana mureda wiru baro. Mureda BBI ya wataperi kana mureda katiperi ya Mungu wethondekera. Sasa hapa wale watu tuliwaambia sisi tunataka one man, one vote, one shilling. Wao wakaenda wakaweka ati watatupea viti na wanazunguka huku wakisema Mount Kenya tumepewa viti mingi. Lakini hizo viti wanataka wapeane wao, hawataki nyinyi mchaguane kama vile mmechagua mheshimiwa Gachagua, mtu anaweza kuwasimamia vizuri. Mtakubali hiyo? Si munataka mjichagulie viongozi wenu? Hata sisi kule Kirinyaga hatutaki viti ya kupewa, tunataka viti ya kujichagulia wale watatuongoza. Tuko pamoja hapo? BBI tunataka ama hatutaki? Kama haina masirahi yetu watu wa chini, hatutakubali kupitisha hiyo kitu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana. Aya, tuena mheshimiwa Ganaya Mutimia Kumanya Darwa, eta mheshimiwa Faith Getao. Mungu ikara uguo muthakareti o. Hey, woko niguo. Kainyita akimwetaga ni kuthama. Mukopoa sana, eh? Dare Kaidiku manya darwa ni mwashitikira na kore onako tutigoa goaga tweroho juta inywe. Sasa BBI ilikuja, si ndio? Na mkaambiwa mjisome. Ni kina nani hapa wamesoma hiyo? Mumepata hizo copies? Madhara mko na copies? Sasa mnaambiwa msome nini? Lazima walete hizo copies hapa ndio mjisome. Na tunasema sio nyinyi wote ambao mnaweza soma English ama kizungu mingi, watafsiri walete hapa na Kikuyu ndio muelewe. Sawa sawa? Kama mwakwenda hapa walete kama wametafsiri na Kikuyu ndio msome mjue. Kama mimi mama county Nyandarua nimesoma tu kidogo, na hiyo kidogo nimeona ya kwamba sisi wa mama tumefinyiriwa kabisa.
kwa sababu imesemekana ile kazi yote Mukami anafanya hapa ati sio kazi. Amewapatia matanki, amesaidia orphans, amewapatia kila kitu. Yeye ndiye ako na nyinyi huku mashinani, lakini wamesema eti hiyo sasa itoke huko iende Senate. Mutaitikia hiyo? Wasichuguze. Na nataka kuhakishia Hasla. Hasla, sisi hapa Mount Kenya tunaomba Mungu. Na sisi tuliomba Mungu 2017 na akajibu maombi yetu. Kwa hivyo usistuke. Na tunajua Mungu akisema, amenena, ametenda. Na 2022 ni yako. Na nataka kuhakishia jambo moja tu. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake hatitarudi bure, litatimiza ahadi yake, litatenda alivyonena, aliahidi atatenda, mtumainie Bwana. Sindio hiyo? Asanteni sana, nawapenda na mwenyeji neno cha meno ya wena. Tumwone Tepio na mwenyeji neno mama Mukami onake ni arambo rute na wena. Sindio hiyo? Tue hamwe. Tue tirago wagewa. Na uhotani wito. Dona umahare modo. Tutegemee Bwana. Asante sana. Haya, sasa tuende Ukambani, Machakos, mheshimiwa wa Machakos Town, Dr. Victor Monyaka Mureyoe. Baito mweaseo. Mweaseo inge. Asante, unajua nyinyi ni ndugu zetu. Mimi naitwa Victor Monyaka, mbunge wa Machakos Town. Aslas wangu wa Machakos wameniambia nikifika huko ni wasalimie. Mumechukua salamu zao? Hapo munionyesha kwa mikono. Asante sana. Ningependa kuwashukuru sana kwa kuwa na kiongozi shujaa Mheshimiwa Rigathi. Na mimi nataka niwaambie nimefanya mbunge mara tatu sasa. Lakini vile naona amejipanga, amenipita. Naona amefanya kazi mzuri sana. Ndio naona hata watu wengine kutoka Nairobi wanamsumbua kwa sababu ya kazi mzuri anaendelea kuwafanyia. Mtasimama na yeye? Mtamwambia shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Asante. Sasa Kenya tuko na adui moja. Iko adui moja wa Kenya anaitwa Raila Amolo Odinga. Yeye amezoea kuchezea wa Kenya. Baada after 2017 election, mnajua alienda kotini. Kule ikasemekana erudiwe. Na wakati tulirudia kura yeye akasusia, akakataa. Kenya ikachoma 10 billion Kenya shillings. Ikachomeka kwa sababu ya yeye. Sasa, wakati sasa anaona Asla, Chief Asla, Dr. William Samoei Ruto, anaendelea vizuri sana na atachukua 2022. Ameleta hii jambo la BBI. Yeye anasema Kenya tuchome another 14 billion so that we change katiba yetu ile yeye apate nafasi ya kushinda Asla wetu. Lakini mimi namwambia hakuna njia atashinda Asla, si ndio? Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, naona mko imara. Na nataka nisema asante sana kwa your excellency. Next week unatembelea sisi Ukambani. Sisi hata Ukambani tutabadilisha yote iwe ya Ruto na William Samoei Ruto. Asante sana. Ninataka, unajua
huyu jamaa anaitwa Raila Odinga ametusumbua sana. Lakini niko na mjumbe mmoja hapa ambaye ni amtuangusha. Kwa sababu kama angekuwa amefanya kazi yake, hatungekuwa na hii shida ya Raila. Na nikimwambia jina yake mtajua ni kwa nini ametuangusha. Nikuwa kuja hapa mheshimiwa Yambori, nimwambie jina yake na huyu namshitaki ndiye ametuangusha. Mheshimiwa huyo etago Mugabi Murwirania. Haya, watu wa Madera bali yenu. Mugeni. Wewabega. Anke dere ruone. Ibuya kana na ngari ya kemero teu. Teza sawa. Lakini interi na hadu anaenda kutuina karembo kama teu. Ibuja karembo kala kaunda unyoke thank you makawaina. Yesu akenjoy. Sasawa, haya tuimbe. Da ndo keta nyuma kwa waina. Da ndo keta nyuma kwa waina. Yesu akenjoya. Ke umba kuo uchia wono. Kyo kwa waina. Tigasho. Kawa kia renge. Tigasho. Unataka tuwende kwa shetani tena. Nani anaraka shaitani yangu bainua mikono tuanguje shaitani mwewe. Raila aliamuka kaambia mbele ya umati wa Kenya. Raila alisema nyoka imetoka kwa shimo. Simulizikia akisema namna hiyo. Na mnajua nyoka ni kitu ya kuumwa na kuwa watu si ndio? Hapo mnataka tufuatane na watu wanalilizi nyoka. Mnataka watu wanalilizi nyoka. Adwaito mureda modulare kalia nyoka heki ukiwa torome. Nemgwa mureda. Nemwalega. Nemwalega. Asante ni sana tuonane mbele. Asante ni sana. Na wewe ufanye kazi yako. Nimekwenda nimwetere mheshimiwa Dede Nyoro. Mheshimiwa Dede Nyoro. Mheshimiwa Deputy President na viongozi wote na mahasala wa Madera, gaine mwega na hede siothe. Hey, jezi ya Madera mwode mwekwe. Mwekwe mwono. Na toduri uto amba hitani kwa tazuri wa Mount Meru. Ya kwanza, sisi kama watu wa Mount Kenya region, hii maneno ilikuwa kwa Senate ya formula ya pesa. Mimi nilikuwa mstari wa mbele to say that us as the people of Mount Kenya region, which is densely populated, we are interested and we are still interested in one man, one vote, one shilling. Lakini tuliona wamebadilisha. Sasa wanaturetea wajumbe wengine ambao ni nominated. Wanataka kudaganya watu wa Mount Kenya region ya kwamba wanatusaidia. Ile tunataka instead ya kukuja hapa Madera mchague Rigathi Gachagua, instead ya watu wa Kiharu wanichague tena, wanominate Maina Kamada hapa na wanominate Murathe kule Kiharu ama mwingine. Kile tunataka ni resources to follow the people. Ile tuko na haja nayo ni pesa ambayo inatoka Nairobi kwa njia ya CDF inakuja hapa Madera. Sio tu kuongeza wajumbe. Ya pili, sisi tunasema hiyo maneno ya BBI. Sisi na watu wa sisi na mheshimiwa Rigathi Gachagua tunasimamia wakulima. Na nimesoma hiyo BBI. Imeongea tu maneno ya Prime Minister. Na ikaongea maneno ya makamu wawili wa Prime Minister. We want to tell them, mimi niko na mswada kule bunge ya kitu inaitwa guaranteed minimum returns. Waweke bei ya maziwa hapo ndani kama ni shilingi 50 kwenda juu. Waweke bei ya chai. Watu wapie bonus will never go below 70 shillings. Waweke kama ni bei ya kahawa haitawahi enda chini ya shilingi 100. Hiyo ndio mabadiliko tunataka Kenya.
sio mabadiliko ya kuja kunyanyasa judiciary kama vile tumeona ya kwamba even the executive will be interfering on the matters of the judiciary. Gethie kureki ari au nitaigua githungu nikia mucanganya hani ni don de da mumenya jesi yake haru ni thomu tarakai jemuri atiriri ni monire akenyitwo ni monire andu akiharu me yumeria makiendetera ni muramenya mwesi mwa wanyu ni veri gurenda kunyitwo haria ndanyitetwo ni mugwetekera ni mugwetekera kinoti athie na mbere na gutisa mwesi mwa legathi andu a mathira manyita legathi ni mugetekera kururungane tuthie kwa DCI ni mugwetekera kwa kwa macoro Kenya ni itwa ithuothe ni mwendete asela ni mukurugama nake nyonia yogu asela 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 yagio muno ngai amurathime aya ndimwekere njamba ya ruriri Moses Kuria Roma de la Murega, ah, que Dios lo hubo. Murega de Moaki. Murega de Moaki. La tuya viene y lo hace a Mahana Sana. Me si mueve a Macamo a Raíz. Hapa Madera, la un Bungawainu. La tuya me con la Mbuga a Mahana. Vaya no ambia con el Mbuga a Mahana. Y Dios tuvo un Bunga Kenya a la Simambia constituyente Piri. Y a Madera, la ya Kieni. Si me la tuya digo. Kamu tu lega dengan apa buka ama dengan apa buka aku. Nai kamu dia ni, kamu dia aja. Buka maja, anak si mami aku sih cuci piring. Laki ni kau pada mungkin eh, muka na women repuawiri. Muka na mukami, na muka na ni mungkin eh, atau muka na ni mungkin eh. Ini mesem masih orang ini mesem. Sasa, ateke. Sasa tunasema hivi. Ile tunahitaji hii Kenya ni heshima. Tunahitaji nini? Heshima. Kwa muda mrefu nyinyi hamkuwa hai. Nyinyi hamasura hata hamkuwa mmezaliwa. Sasa huyu hasura ameanza mjadala hii Kenya. All of a sudden kila mtu anaongea mambo ya wheelbarrow. Kila mtu anaongea mambo ya bukokoteni. Kila mtu anaongea mambo ya maziwa. Kila mtu anaongea mambo ya mama mboga, si ndio? Mimi nawauliza mlikuwa wapi? Na ndio tunasema tugawanye hii kazi. Wale watu wanataka kuendelea na mambo ya BBI waendelee nayo, si ndio? Sisi tuendelee na kazi yenu ya mahasla. Sawa sawa. Na msidanganye wewe. Safari yetu sio hapa. Sisi safari yetu tunaangalia pale mbele. Nate mano ne huo. Ulaina mwana api atika mwuzie. Asia na mwana ya reke nini? 2022, zira kura tutamimilia huu jamaa. Mbuka yu kakura yule huo. Jaraigwile la ila akiuga. Nieti mwohitaka. Nemowe chiku, nemowe kamaka mwuro tijika ila cheke. Atiaraigwile ate. Ati adome masi ya lile mwana, ati agethia kigoro kako na kicha, sasa wanasema mtoto si yao. Lena kumulia tiriri, mwanosyo nike la agoro kiri, nike agoro kiri niki. Naiti laira, bere tulari na dayo, neguo. Tulari oro afara fara. Tulari kate wakasa kwe tulari kamete afara. Laira alera uhuru atufuke. Tulari mwakira fara fara ya Slota House, fara fara ya Karate na University, fara fara njiki muno. Tulala yoro amai, tulala yoro aditima. Raira okari, tulaji ya kutu kukwali ya maudu matanya kwa ya maleku. Niko da amuli ya tiriri, ayikolo kanaka unika agulu kireri. Nageti waka kire kara iti na yoro. Hena kwa hoto. Hena ke otro. Hay como ir a tener. Cuera guate, cuera aero BBI, ate modo a to que dura no que te quiera. No le gana que dura no Kenya. No le gana que dura no.
Tukaingia safari ya 2017
na hiyo safari yote yote ya 2017 ikawa ni ngumu sana. Tukaenda mara mbili kwa sababu Maraga alisema turudie uchaguzi na tukakubali. Na hiyo ikaisha. Sasa nini kimechangiwa? Niki kitumite tangu wakati huo wamekuja kutuambia hii maneno, shika huyu, ondoa huu kwa kazi, sisi wote iwe ni iwe anene adamaki anyuko huko mashinani neju mwahete wira nekate haa neke wete kire jambie aduwa yote orona haa ahasura sisi wote tuliondolewa kazi. Hiyo ni kusema kwa hiyo kwa serikali wale mulichagua hawayuko kazi kazini ate area no yote mundu lemaro na angitongoria ne mwanake wawena haa igoro na wakio wawena haa kieni adwashu mwanga manele ya juu tutomoe. Si hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya, hiyo ingine, hiyo ingine wamefika kiwango sasa wanatumia askari, they are using the police to intimidate, to harass, to show that, and you know, you saw them in Kedo. Wanatumia hawa because they would like to intimidate and sell fear to us. Sisi tunataka kuwatangazia. We want to tell them, we are not changing our political position. We are going to move as we agreed 2022. Kazi yetu tumemaliza. Na hii ndio sababu wanakuja sasa na BBI. Wacha niseme ya BBI. BBI, BBI, tunaona mure anaongoza ni Raila Odinga. Nataka hawa watu waangalie hivi. BBI ikiletwa na Uhuru na Raila, nyinyi mtaikubali? BBI ikiletwa na Uhuru na Raila mtakubali? Hebu nionyeshe kwa mkono kama mtakubali. Na ikire, mnataka iletwa na nani na nani? Mnataka hafura aongoze BBI? They must leave the independence of the judiciary intact. We have seen katika BBI, they have wanted to change the independence of the judiciary. And we know and we can see that there is no way we can trust the executive to be in charge of the judiciary. We will not trust the executive to be in charge of police force. Because police force tulibadilisha, sasa siku hizi ni police force. But kulingana na katiba, the police is supposed to be police service. And what we have now seen is that in this BBI, they would like to bring the police that we knew hapo mbeleni ilikuwa ya kuangamisa na kuchafua kazi ya wajube. So, aduwa madhera, leke inde mwere. Iwe totiri nohoro wa BBI, etarari yohoro wa tumia. Totiri nohoro wa BBI, etarari wa masirahi maana kia ya. Totikwada BBI, etarari kia besa siya masani. Nane turahe tokiria wadho wa masani. Gide mutira igwe totoke diororoka. Leu masani ne turahe odekira wadho. Nareu haunehega. Nareu kwa guo aduwa madhera. Mwikare nakadeno mwome kiatia. Mwome rangire. Sawa sawa. Aya asante mheshimiwa Aris Wahome. Wa mwisho ndio niite hasla ni mheshimiwa rafiki yangu kutoka Kikuyu, mheshimiwa Kimani Icholwa. Thank you mheshimiwa Kashagua, mheshimiwa naibu wa rais na ndo madhara mulega. Ndivyo uko siara ile mwadhani ya Gonsuro. Asante. Daigwa atiate ya daigwa mwolio mwena kopesia BBI. Hamna kopi ya BBI. Lakini nilisikia wakisema Bomas ati iko kwa mtandao. Muko na bundles. Muko na bundles. Hamjatumiwa bundles ya kusoma BBI. Mheshimiwa naibu wa rais, unajua pale Bomas wewe ulisema umesoma kidogo na ukataja mambo ambayo yanahusu mwananchi wa kawaida. Mambo ya minimum guaranteed return ya majani chai yetu. Mambo ya minimum guaranteed return ya kahawa na maziwa yetu. Mambo ya judicial independence, mambo ya independence ya National Police Service na mambo mengine ambayo ulisema.
Na wewe mwenyewe ulisema angalau wewe ni daktari, wewe ni slow. Si alisema wewe ni slow. Sasa kama daktari hasla ni slow na mahasla wengine si ni slow zaidi. Na sasa tunaambiwa to support BBI yenye hatujasoma. Daktari mwenye amesoma ako slow. Sasa wanatuambia to support nini? Si kwanza walete copies, watutumie bundles, tusome, watupe kama miezi tano, miezi sita, tujisome, ili tujue kama mambo yetu ya konda ndani, si ndio? Sababu tusiambiwe to support kitu hatujasoma. Na tunaambiwa tujisome na hatujaletewa copies. Na tukiletewa copies, wasilete copies yenye ni ya kudanganya wananchi. Ulisikia huko Kisii ikitolewa, tuliambiwa nyoka imetoka. Atedoi. Nyoka. Maana ya kuitwa nyoka ni sababu humo ndani kuna sumu. Sumu kali. Sumu ambayo itaharibu nchi yetu, iturudishe miaka ya nyuma. Sumu ambayo ndio daktari alitusomea pale Bomas ya judicial independence. You want to interfere with the independence of the judiciary, you want to interfere with the independence of the National Police Service, ili kesho ushike rigavi, uende upelekea yeye kotini na upigie judge simu umwambie funga rigavi miaka kumi asisimame tena. Uko nemo kuwetekela? Nemo kuwetekela tosha ukiri kwa anayo? Maka yona mwete kira, idu weto tigwete kira. Tukosha ukiyo na dhuda, kana tiguo. La pili, Your Excellency, sisi hapa Mlima Kenya. Ni kweli tulisema one man, one vote, one shilling. Siyo tulisema? Sasa wanatuambia, ati ile one man, one vote, one shilling imepotea. Sababu tulisema kama ni hapa kwa Rigathi, Madhira. Tuwe sub-count, tuko na sub-count ngapi? Madhira East na Madhira West. Sisi tukisema one man, one vote, one shilling. We wanted Madhira East to be a constituency. Madhira West to be a constituency. So that you have two members of parliament with CDF and resources to come down to the people. Ili iwe one man, one shilling, si ndio? Sasa wanatuambia ati wataongeza viti 70, 70 parliamentary seats. Lakini hizo viti hawataki nyinyi mujichagulie watu wenye watawakilisha. Ati Murathe na ile ulevi yake na Tuju waende wakae pale Pangani wawachagulie kamanda akuje ashindane na Rigathi. Mego tutokolia kanatiguo. Na wa Kenya wana ujanja ya kutosha ya kujua watajichagulia nani. Au sio? Kwa kuwa tuge BBI marehe tuithomere. Kanatiguo. Na tukithomere turonekana he maundu maitu. Niguo. Inyo ni mwetiria kete kya Prime Minister. Leo masio nemo mekeretwo hau. Nikimalizia. Even as we talk about judicial independence and the independence of ABC and the National Police Service and our civil service, we have heard today that Matiang'i is asking chiefs na polisi ati wawashurutishe nyinyi mupigie kura BBI. Mutashurutishwa na chief? Mutashurutishwa na polisi? Ndekio tora mera, ndekio mera da kusho kio kwa wa inga, korea tuwa ino kwa wa inga toti kaso? Kwa wa inga toti kaso? Morea da Prime Minister kana huru paru. Nemo kwa nari yoguwa ya. Nemo kwa nyitere la jabena ya anyu ya lena. Nemo kwa me nyitere la. Eno rea to nyitere irena, ekio to me nyitere la kana tiguo. Togo honeke virikari ya mahasa kana tiguo. Totoko letio nere kateko kumadhera, momo nyitere, na maageri ya manyite oyu, mame nyene adu wa madhera marekatea. Mahutio nere adu wa madhera mekatea.
Rigathe tukaekirwo guo ya. Gutire mundu umeruwa gameri, waruira rimwe. Na tukorua rengi. Na tukakorwo ruwe, urakorwo kuwe. Kuogwo ndo yatekera gwekirwo guo ya. Rengi tondu kuri athomiwa, ndikwenda gukiria hau. Nimwe ngoranite haha magutu kana tiguo. Na kaire tukanyu no ndirarora guko indo cia guko ciothe ni njega. Rengi mwaga ni amurathime. Aya sasa your excellency ndio nikuite niseme moja mbili. Wati kabla nimekwenda kuona mtu wako. Nimekwenda nimuonie mtu wako. Oh, ameenda bali basi. Atakuja. Your excellency wacha niseme. Nimuonie wewe. Nimomoe. Pastor Lucas. Aya salime. Bwana asifiwe. Atuaito morega. Morega rege. Gai ne mwega, na ete shione, ne mwe hasra, ne mwe mwe, oya igwa kona igoroko, ne mwe mwe, gai ya mwe kewega, na mwra adime. Naibu wa rais wacha niseme kitu kimoja. Ukiangalia hii kiwanja, hakuna afisa hata moja wa polisi. Na hii mkutano ni ya naibu wa rais. Tulikuja tukapeana notice wakasema watakuja. Jana mheshimiwa wa Nyeri Town kwa sababu alijaribu kufuruga mkutano huko akaonyesha kivumbi. Akasema akauliza Matiangi polisi wasikuje kwa hii kiwanja ndio atiatume vijana ya kuharibu. Alafu wacha nikuambie walitafuta vijana ya Madhera wakasema sisi ni mahasala hatuwezi haribu mkutano ya hasala. Na wacha niambie hawa kwa sababu hawelei watu ya Madhera. Watu ya Madhera tunapendana. Hatuwezi pigana kwa sababu walitaka ati polisi wakae kando kutumwe vijana watu waumizane kuwe na umwagikaji ya damu ikuwe kama vile ilikuwa Kenya. Washa nihakikishie hawa hakuna damu itamwagika Madhera leo kesho milele. Sisi ni watu wa amani. Na ningetaka kumwambia Matiangi mimi na deputy president hatuhitaji polisi yeyote kwa mikutano yetu. Mikutano yao watume polisi. Sisi wenyewe tunaweka amani. Sisi ni watu ya amani. Tena nimwambie Ngonjiri hapa ni Madhera. Hiyo maneno najaribu huku hapa ni kwingine. Ni harama. Wacha pia niseme. Mimi ninatishwa na shurutishwa na angaishwa na DCI ati kwa sababu nimesimama na William Ruto. Uhuru Muigai Kenyatta ndio alinijulisha William Ruto mwaka 20 iliyopita. Akaniambia William Ruto ni mtu mzuri. Mimi nikaona vile aliniambia yeye ni mtu mzuri. Huyu William Ruto ndio amemsaidia amekuwa rais. Makosa ya kutembea na William Ruto iko wapi? Iko wapi? Number 2, makosa ingine naambiwa ati mimi nimefanya. Ati ninaongea mambo ya bei ya maziwa. Sasa maziwa kama haina bei, si lazima niseme. Ninaambiwa ati mimi naongea mambo ya kahawa, si lazima niseme. Naambiwa naongea mambo ya majani chai, si lazima niseme. Mimi naambiwa ati naharibu vijana ya bodaboda kumwambia Matiangi awache kusubua hawa. Iko makosa mimi nafanya? Mimi naambiwa ati niko na makosa, wamefukuza watu wa Mtuba pale kwa reli, nikasema ni makosa. Mimi nimechaguliwa kutetea hii watu na ndio nyinyi mnaimba mshahara. Na mimi ni mtu wa kuajiriwa. Hii mambo ya kusimama na deputy president hapana yangu, si nyinyi mmeniambia? Ninyo moja ilete. Kama mtu yeyote ako na shida, mimi kusimama na William Ruto, asiulize mimi, aulize nyinyi. Kama kuliko kufunga akaunti yangu, kwenda funga yao mahasara kama wako na akaunti. Sasa, hii jela mnataka kutupeleka, si mtajenga jela kubwa sana? Tena mimi niseme, siku
nilifanya kampeni ya Uhuru Kenyatta hapa. Nilikoboa magari ya center, nikabrat, nikatuma kila pahali kupeleka watu kuandikisha kura. Kweli ama uongo? Hizo pesa siku hiyo kwa nini hawakuniuliza bado mimi natoa? Saa ile uchaguzi wa Rais Kenyatta ulitupiliwa na High Court na Court Supreme Court. Wabunge wote wakatoroka Nairobi. Nilikaa hapa siku 60. Kweli ama uongo? Nikaweka magari nikasunguka hii county nikitumia pesa zangu. Kwa nini siku hiyo hawakuniuliza nimetoa pesa wapi? Siku Rais Kenyatta anaapishwa wakiwa na William Ruto. Nimetoa hapa magari 500 nimekoboa nimeweka nyinyi kwenda Kasarani. Bona siku hiyo hawakuniuliza nimetoa pesa wapi? Mimi na huyu Deputy President tumepigia Uhuru kura mara 4. Mimi ndio nilileta Uhuru Kenyatta hapa Nyeri 2002. Na nyinyi mkakataa yeye. Na mimi nikamwambia hii jamaa ni mzuri mimi namjua. Nimekuja nimemsaidia 2013. Nimemsaidia 2017. Imekuwaje serikali yake inaniangaisha? Kwani binadamu anakaa namna gani? Imekuwaje wale walileta serikali ndio wanahangaika? Wale ambaye walikuwa wanapiga Uhuru Kenyatta ndio wanakula. Wale ambaye tulimsaidia akakuwa rais ni kuhangaishwa na kuuliza maswali. Sisi tumesema maswali yote tutajibu. Waniulize pahali nitoa pesa yangu nitawaambia. Lakini pahali nilipeleka wasiniulize, hiyo pesa ni yangu hapana yao. Number 2, kama wanataka kujua nilipeleka pesa yangu wapi, wakuje kwa makanisa hii ya Madera. Waende kwa hii mashule nimejenga. Waende wale watu nimesaidia hospitali. Na mimi nauliza Rigathi Gachagua wa Kenya peke yake ndio yako na pesa? Wenye hii Kenya wako na pesa, si wanajulikana? Bwana waulizi walizoa pesa wapi? Mimi niseme namna hii. Nimeambiwa nikitaka mambo hii ikwishe ati niende kwa Raila anioshe. Mimi kwanza, ya kwanza mimi siwezi oshwa kwa sababu mimi ni msafi. Hata kama kulikuwa kuoshwa, siwezi oshwa na Raila. Ama mnataka niende huko? Mnataka niende huko? And let me tell those who are trying to intimidate me that the people of Madera can fear. You are making the situation worse. Hawa watu ya Madera wameanza kuchukia serikali kwa sababu ya kunitesa. Kweli ama uongo? Na vile mnanitesa zaidi na kunisumbua, ndio serikali na hii watu wanawachana. Na hiyo ndio ukweli. Nikimalizia, Deputy President, tungetaka ukipata bosi yako na rafiki yako umwambie sisi hatuna shida na BBI, lakini kama haiwekwi mambo ya kahawa tutaiangusha. Kama haiwekwi mambo ya majani chai tutaangusha. Kama haiwekwi mambo ya maziwa tutaangusha. Siko namna hiyo? Katibu wa Dwaitu, nimeona tunajitelela. Na kwa sababu Madera yote iko hapa leo, wacha niulize swali. Mtanipatia ruhusa nitembee na Deputy President? Mtanishikilia hapa? Mungetaka nitembee na yeye kila pahali? Na wacha nimuibie siri. Saa hii ndio serikali inaundwa. Kama mimi niko karibu na yeye tutakuwa ndani. Mungetaka nikae karibu ama mbali? Mumenipatia ruhusa nitembee na yeye kila pahali? Mtanishikilia huko? Alafu niulize swali moja. Kuna watu wengine wana Mokoroine Keni wananiambia niende nisimame gavana. Mnataka nikae hapa ama niende gavana? Mnataka nikae hapa? Hii kitu kidogo? Hii ndio mzuri? Mumepitisha? Inua mkono. Bas, lakini na nyinyi msinipatie ruhusa nitembee na naibu wa rais, nikiondoka mniangushe. Tumekubaliana? Nikitaka bibi yangu aone ndio msiniangushe nikienda na bibi. Nieleze kwa mkono mtanishikilia. Haya sasa, tukue tayari tumkaribishe naibu wa rais Kabitha na Shaka Herwabere. Okere. Wakatazo. Il doit jouer, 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 il doit jouer
wapi shangwe, wapi vikelegele, wapi ndulu. Haya. Haya, tafadhali tuketi chini, tuketi chini, tuketi chini. Basi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, waheshimiwa wote, Pastor Dorcas, watu wa Madhira, andu aitwa Moriega. Moriega rege. Ngai no mwega. Hende shode. Mwathani agocho. Bwana Yesu wasifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu wasifiwe. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Madhira, tufike hapa kaunti ya Nyeri, na nimshukuru rafiki yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa kutualika hapa nyumbani. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Wacha nirudie niseme tena kwa watu wa Madhira na watu wa Nyeri, kwa niaba ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya, niseme asanteni sana kwenu. Tulikuja hapa tukaomba kura yenu, mkatupatia kura, mkatuongeza maombi, na ndio serikali ya Jubilee imeundwa Kenya hii. Asanteni sana. Nyinyi ni watu wa Mungu, na nyinyi ni watu wa maana, na nyinyi ni watu wa ngwana. Asanteni sana. Na leo nimefika hapa nimshukuru rafiki yangu Bwana Gachagua kwa sababu ya kufikiria vijana wa Madhira. Leo tumekuja hapa shughuli ya empowerment ya vijana. Tumeona yale yamefanyika hapa. Tumekuja hapa kwa mambo ya michezo ama mambo ya sports ya vijana wa Madhira. Tumekuja hapa mambo ya kuanzisha training school ambayo itaendeshwa na Technical Training College ya hapa Madhira. Nia ya mheshimiwa wenu ni kuhakikisha kwamba vijana wa hapa Madhira wanashughulikiwa. Na mimi nimekuja kuungana na nyinyi kusema kushughulikia mambo ya mahasla vijana ni shughuli ya muhimu sana. And that is why we have come here, all of us. Ile college sasa ambayo imepatiwa vifaa hapo, sasa vijana wa hapa, wale wa bodaboda, wale wa shughuli zingine zote, watapata nafasi ya kupata training kwa bei ya chini, ili tuondoe shida ambayo inapatikana na watu wanao wanaendesha bodaboda bila mafunzo. Sasa hiyo mafunzo itawasaidia muweze kuendesha kwa taratibu mzuri, muweze kutengeneza pesa na kujisimamia nyinyi na mafamilia zenu. Na mimi nataka niseme pongezi kwa vijana wa hapa. Tuko pamoja. Wakati tulikubaliana na nyinyi tutaunda serikali, tulikubaliana hiyo serikali itakuwa ya kuga na kuweka. Tulikubaliana hatukubaliana. Na tulisema lazima tutengeneze serikali ambayo itafanya kazi. Na huyu mungwana Mheshimiwa Rigathi Gachagua amehakikisha ya kwamba katika mipango ya Kenya, mipango ya Madhira haiwachi nyuma. Ameenda kwa rais, amekuja kwa ofisi yangu kila siku, anatuangaisha huko kwa maofisi kusema mpaka mambo ya Madhira ishughulikiwe. Na ndio sababu hiyo hapa Madhira nilikuja tukaanzisha barabara ya kutoka pale kona kwenda Karatina University. Hiyo barabara karibu inakamilika. Ni kweli ama si kweli? Tukakuja hapa tukaanzisha barabara ya kutoka hapa Karatina kwenda Slaughterhouse, kwenda Ragati, twenda Kitundure, twenda mpaka mnajua hiyo barabara? Tuko pamoja? Mpaka Kabiroine, hiyo barabara karibu tunamaliza. Ni kweli ama si kweli? Tukarudi tena pale Maroa, tukaanzisha barabara inaenda State House.
Kutoka State House inaenda Mahigaine. Kutoka Mahigaine inaenda Acheni. Kutoka pale inaenda Kiamariga. Na hiyo barabara vile vile karibu inakamilika. Ukweli ama si kweli? Ukweli ama si kweli? Tukarudi tukaanza barabara ile ya Howe Dam. Si namna hiyo? Pale Howe Dam tukasema hiyo barabara iende Ndimaine. Alafu itoke huko iende Kiamabara. Alafu itoke hapo iende Mukurweini. Ni kweli ama si kweli? Na hiyo barabara pia tunasukuma, tunataka ikamilike. Sasa mimi nataka pia niwaeleze. Tunajua hii barabara ya kwenda Nairobi saa zingine iko na msongamano mkubwa. Rais atakuja hivi karibuni kuanzisha tena hiyo barabara kutoka kule Kenol mpaka Maroa. Ile barabara inaenda State House, sasa tutajenga hii barabara iwe dual carriage way. Badala ya kuwa barabara mbili, sasa itakuwa barabara nne ambayo itakuwa inaenda Nairobi, ndio iwasaidie kuondoa mambo ya msongamano pale barabarani. Niko kana tiguo. Tuko pamoja? Vile vile. Mheshimiwa Rigathi amekuja kwetu tukafanya hii inaitwa Sagana Restoration. Hii tumeweka pesa huko karibu bilioni moja na laki mbili. Na hiyo maji itatoka pale. Itakuja hapa Kirimakoyo, itaenda Konyo na itaenda Ruguru. Hiyo maji katika hizi ward tatu. Ninajua mjumbe wa Ruguru yuko hapa, Bwana Karanja, na hawa wengine wote wako hapa. Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba watu wa hapa mnapata maji. Tunaelewana jameni? Hebu. Vile vile kwa mambo ya stima, tumekubaliana na Gashagwa na viongozi wa hapa ya kwamba hata ingawaje tumefikisha watu 1120 wa kuunganishwa stima in the last 5-7 years, tuko na pesa tena shilingi bilioni moja ya kuongeza watu ambao wataunganishwa na stima, watu 1025 hapa Nyeri County. Na tutahakikisha kwamba sehemu ya hiyo watu wataunganishwa ni sehemu ya hapa, ni watu wa hapa Madhira. Tunaelewana jameni? Kwa sababu tunajua kuna watu wengi hawajapata mambo ya stima kule makwao. Na ni kazi ya serikali ya Jubilee kuhakikisha ya kwamba tunafikisha maji, tunafikisha stima na tunafikisha barabara katika kila sehemu ya taifa letu la Kenya, ikiwemo Nyeri na ikiwemo Madhira. Tuko pamoja jameni? Hiyo ndio kazi mimi nimekuja hapa tukubaliane na niwapatie report ya ile kazi mlipatia Uhuru Kenyatta na mimi tuendeshe serikali ya Kenya. Tuko pamoja? Hapa Madhira tumemaliza kujenga Technical Training College. Nyeri County, wakati tumechukua usukani 2013, kulikuwa na colleges mbili peke yake ya technical. Lakini sasa tumejenga Technical Training College hapa Madhira, tumejenga Technical Training kule Tetu, tumejenga Technical Training College Kieni, na tunajenga Technical Training College ingine ya ine hapa, tuhakikisha ya kwamba kila constituency Nyeri County iko na Technical Training College. Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba kila kijana ambaye anamaliza Form 4 lazima aende asomeshwe ufundi, taaluma na teknolojia. Ndio wakati tunatengeneza kazi kupitia mpango wa Big 4. Hawa vijana tayari tumewatayarisha ndio waweze kujisimamia, kwa sababu shida kubwa ya Kenya ni vijana wengi ambao hawana nafasi ya kazi. Ni kweli ama si kweli? Na watu wa Madhira na Nyeri na Kenya wanataka vijana tuwatayarishe, we equip them with skills, competences to make sure that as we generate jobs from our Big 4 program, they are ready to take up their position and responsibilities in changing our nation so that we can get more young people employed in our nation. Tuko pamoja jameni? Na ndio sababu mimi nimefika hapa Nyeri leo. Najua kuna watu wengine kule Nairobi wanauliza mbona Ruto ameenda Nyeri. Mimi nataka niwaambie wale
mimi ni mfanyikazi, nimeajiriwa na watu wa Kenya kama naibu wa rais, na watu wa Nyeri walinipatia hiyo kazi. Tuko pamoja? Na kwa sababu mimi ni mfanyikazi ya watu wa Nyeri na mlinipatia kazi na mheshimiwa rais, lazima mimi nilete report ile kazi tulikubaliana imefika wapi. Mtu akienda kwa watu ambao wamemwajiri kupeleka ripoti, iko makosa? Iko makosa? Si mnataka kujua ile kazi mlitupatia imefika wapi? Ndio nimekuja hapa kwa niaba ya rais na kwa serikali yetu ya Jubilee niwaambie watu wa Madhira, kazi yenu ya barabara, kazi yenu ya maji, kazi yenu ya stima, kazi ya kusimamia masomo ya watoto wenu mahali imefika, ndio tukubaliane tunaenda mbele vipi pamoja. Tuko pamoja? Mutanisaidia kujibu wale wananiambia ati nimeenda kufanya nini kule Nyeri? Mutawajibu? Tunaelewana? Watu hawaulize nyinyi eh? Wakiuliza maswali mwambie huyo ni mfanyikazi wetu, wachana na yeye. Tuko pamoja? Unajua watu wengi wamezoea ile siasa ya zamani, ati mtu anakuja anaomba kura na siku ile ingine ataonekana tena ni siku anarudi kuomba kura. Hawajui hapa katikati kuna kazi ya kufanyiwa. Tuko pamoja? Tunaelewana watu wa Nyeri? Watu wa Madhira tuehamwe. Mimi nataka niwaambie hivi, sisi wote tumekubaliana tunataka kwanza kushughulikia mambo ya maendeleo ya Kenya. Lakini sasa kwa sababu tumeletewa mambo ya BBI, sisi hatuna shida na BBI. Tunasema kwa sababu BBI imewekwa mambo mengi ya viongozi, vile kutakuwa na vyeo, vile kutagawanywa mamlaka, vile kutafanyika mambo hiyo yote, sisi tunauliza tuongeze mambo ya wananchi jameni huko ndani. Wakati tunaongea vyeo ya prime minister ya viongozi, tuongeze kazi ya mahasla hapa kule ndani, vile watu watafanya kazi ya big four. Tunaelewana jameni? We do not want the big four program to be sacrificed at the altar of BBI that discuss about position of leaders. We also want to agree on how we are going to generate the 4 million jobs that are supposed to be created under our Big Four program, so that as we discuss positions for leaders, we are discussing jobs for ordinary people. Amani aje watu wa Nyeri. Tunakubaliana? Na ndio sababu hiyo tunaomba kwa heshima na tunaomba kwa unyenyekevu ya kwamba wakati tunaongea mambo ya BBI, jameni tutafute vile tunaweza kuelewana. Tunataka kuelewana mambo ya IBC. Hatutaki IBC yenye si independent. Tunataka kukubaliana mambo ya mahakama. Hatutaki mahakama ambayo inaegemea upande hii ama upande ile. Tunataka tukubaliane mambo ya devolution. Hatutaki mambo ya Senate iteremushwe chini tupoteze devolution. Tunataka kukubaliana mambo ya kina mama. Hatutaki kina mama warudishwe nyuma. Tunataka kina mama wapelekwe mbele. And that is all we are asking. Let us build a consensus on matters that are identified in BBI. We do not want a compromised judiciary. Let's have a discussion. We do not want a compromised IEBC. Let us have a discussion. We do not want to compromise devolution. Let us discuss the status of Senate and how it can be made the upper house. We do not want to undermine women leadership. We want to enhance women leadership in Kenya. To take women from the National Assembly, where we are discussing resources, and take them to Senate, where there is no discussion on resources, is to undermine the value and the leadership of women. Please, let us have a conversation, let us have a discussion, let us build consensus so that we can move the country together. Tukisema tujadiliane iko makosa jameni? Tukisema tujadiliane iko makosa? So sisi tunawauliza wale wanasukuma hiyo mambo ya BBI, tafadhali wacheni kiburi, tafadhali wacheni lazima, tafadhali wacheni mambo ya rege. Tuketi chini kama wa Kenya, tutengeneze maelewano,
tutengeneze uwiano ndio wa Kenya wote waweze kutembea pamoja. Hatutaki siasa ambayo itagawanya wa Kenya. Tunataka siasa ya kuunganisha wa Kenya. Vile rais alisema kule Bomas ya kwamba tutengeneze consensus. Mimi nataka niwaulize watu wa rege, tafadhali stop the rege. Na mkii can stop rege, wananchi wa Kenya watasimamisha hiyo rege yenu. Ukweli ama si kweli? Na tunasema let us put in this discussion, let us have a discussion about agriculture. Let us have a discussion about guaranteed minimum returns on tea, on coffee, on cashew nuts, on milk, on maize, on wheat, on sugarcane. Let us have a discussion, because at the bottom of our economy is agriculture that supports almost 80% of jobs in Kenya. Tuko pamoja jameni? Na tunasema hii kwa heshima kubwa. Tunauliza wale ambao wanasukuma hii maneno wawache kiburi na wawache lazima na wawache kifua na wawache vishindo. Tunataka kukubaliana jameni. Ama watu wa Madhira mnasema namna gani? Mnasema tukubaliane, sio? Tusigawanye wa Kenya. Sisi tunajua kwamba huko ndani kuna watu brokers na watu matapeli na wafanyabiashara wanataka kusukuma kupatikane yes and no. Wanataka kusukuma twende referendum divisive, ndio wao watumie hiyo nafasi kuiba pesa ya serikali ati wanafanya mambo ya referendum. Sisi tunawaambia shame on you people. Bure nyinyi kabisa. Tuko tayari kukubaliana kama wa Kenya. Mbona mnataka kutumia pesa ya Kenya kusukuma kitu ambayo wananchi wanaweza kuketi chini na wakukubaliana na kusiwe na pesa yoyote ya serikali inatumika? Tuko pamoja jameni? So we are calling out these characters. We want to tell them, we know what you are looking for. You want a contested referendum so that you can steal our money using the excuse of a referendum. Please, we are telling you, Kenyans can build consensus. We do not have to spend public resources. We can agree, we can build consensus, and we can do this free of charge. Tuko pamoja jameni? Tunaelewana? Mulisikia juzi uko Bomas. Yule muti ya kitendawili alitukana sisi ati tumezaa mtoto kichaa kama Jubilee. Mimi nataka huyo muti wa kitendawili atuheshimu. Awache matuzi na awache madharau. Sisi tumechaguliwa na taifa la Kenya. Na hakuna mtoto kichaa tumezaa hapa Kenya. Ule mtoto amezaliwa wa Jubilee ni ule ametengeneza barabara hapa Nyeri. Na tumeunganisha stima hapa Nyeri. Na tumejenga technical training hapa Nyeri. Na tumefanya kazi mzima katika taifa letu la Kenya. That is the Jubilee we have as a government. So the Kitendawili fellow should give us a break. And he should respect the people of Kenya and the choices they make. Tuko pamoja? Tumekubaliana? Watu wa Madhira, mimi nataka niwaambie hivi. Huyu mungwana munaita mjumbe wenu mheshimiwa Rigathi Gachagua. Huyu mungwana anafanya kazi inafanywa na wanaume 100. Kama kuna mjumbe ambaye anajulikana kwa maofisi ya serikali, ambaye anajulikana kwa ofisi ya rais na deputy president kwamba anatetea watu ambao walimchagua, huyo ni mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hizi miradi yote ambayo iko hapa kwenu, barabara tunajenga hapa Madhira, serikali ya Kenya inajenga barabara karibu kilomita 150, almost 200 kilometers. Na hiyo ni kazi ya mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tunaelewana jameni? Na mimi nataka niwaeleze, huyu Rigathi Gachagua anaangaishwa, anapelekwa koti hii, anapelekwa pale andika statement, anaulizwa maswali kwa sababu ya msimamo wake. Na mimi nataka nimwambie bwana Rigathi Gachagua, vile umesimama na watu wa Madhira, na mimi nitasimama na wewe kidete kwa kupona. Na mimi nataka niwaulize,
wale ambao wanatumia the criminal justice system kufanya siasa. Hakuna makosa mheshimiwa Rigali amefanya. Hii ni siasa, hiyo mambo yote, hiyo makesi yote, hakuna kesi ya mambo ya criminality, hiyo kesi yote ni kesi ya siasa. Sasa wale ambao watu wanataka kufanya siasa, waacheni na makesi. Kujeni mpambane na mimi na sisi kwa wananchi. Wacheni police, wacheni DCI, kujeni tufanye siasa. Ama namna gani watu wa Madhira? And I want to say as I speak for Madhira, I want to ask the criminal justice system to refuse to be used by politicians to settle political scores or to advance political causes. Kama kuna mtu unataka siasa, wewe kuja shindana na Rigathi Gachagua. Wacha kumuwekea kesi. Wacha kumuletea mambo ya DCI. It is criminal to use the criminal justice system to further political causes. Sisi tunakubaliana jameni? Na mimi nataka niseme, hakuna makosa huyu Rigathi Gachagua hako naye. Shida yake ni msimamo wake ya kisiasa. Na kama mtu anasimama msimamo wa kisiasa, analetewa kesi ya nini? Si yule mwingine akuje na mambo yake pia? Kama mtu anataka mtu ya kitendawili, si alete mtu ya kitendawili? Ama namna gani? Tuko pamoja? Tuehamwe? Tuehamwe? Mimi nataka niwaulize watu wa Madhira. Si mimi, si tumesaidiana na Uhuru Kenyatta kwa serikali ya Jubilee? Si tumejenga reli pamoja na Uhuru Kenyatta? Si mabarabara yote tumejenga na Uhuru Kenyatta? Na hiyo stima tumeunganisha na Uhuru Kenyatta? Na hiyo mambo ya maji tumefanya pamoja? Na mambo ya masomo ya Kenya tumefanya pamoja? Uhuru Kenyatta akipumzika 2022, nani yako na experience ya kupeleka hiyo kazi mbele? Tutaenda kutafuta mtu mwingine ya kufanya keswa? Ama tutatafuta mtu mwenye hapo na ujuzi tayari? Tutaenda kutafuta mtu ambaye atatafuta kwa Google Map mahali Kirimakuyu yuko? Tutatafuta mtu ambaye atatumia Google Map kutafuta Konyo? Ama hapa Rogoro? Si mnatafuta mtu ambaye anajua Rogoro yuko wapi tayari? Ama namna gani? Tuehamwe? Tuko pamoja? Mumejipanga? Hebu nione wale wanasema tumejipanga. Tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize watu wa Madhira, marafiki wa Uhuru Kenyatta ni mimi na mheshimiwa Rigathi. Nyinyi mnaweza kudanganywa ati rafiki ya Uhuru Kenyatta ni Atwoli, ati na Raila, ati na wale watu wa ODM? Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anahitaji marafiki wa kusimama na yeye, ni mimi, Rigathi Gachagua na hao wabunge tulisimama na yeye. Wale walikuwa na muangaisha sini ya watu wa ODM. Saa hii wanatuambia ati tuheshimu Uhuru Kenyatta. Wanajua heshima gani? Si hao watu ni matapeli? Wapende kabisa na wajane kabisa. Ama namna gani jamani? Tuko pamoja? Tuehamwe? Na ndio tumesema sisi hatuna shida na BBI. Lakini wasipoweka mambo ya mwananchi, wasipokubali tuketi chini ili tuhakikishe ya kwamba we have an independent judiciary, we have an independent IBC, we have an enhanced Senate, and we have proper women representation, including people with disability, then there will be a problem with BBI. Ama namna gani? Kwani nyinyi mtapitisha kura ya kulazimishwa? Mtapitisha kura ya kulazimishwa? Si lazima kila mtu ajieleze mpaka watu wakubali? Tuko pamoja? Basi mwisho, mimi najua vijana hapa, mheshimiwa Rigathi amechunga mambo yao mzuri, lakini wale ile teams ambao tumewapatia zawadi hapo, na mimi nitawapatia wheelbarrow. Unajua hii wheelbarrow imeleta shida. Unajua zamani kwa hii mambo ya Kenya haikuwa inazungumziwa wheelbarrow, haikuwa inazungumziwa mkokoteni, mtu mama mboga hakuwa na maana, lakini tumelazimisha.
Saile wanaongea mambo ya Prime Minister, tunasema mambo ya Wilbaro. Ndio wakati wanaongea mambo ya viongozi, tunaongea mambo ya mwananchi mdogo pia. Kwa sababu Kenya ni yetu sisi wote, ama namna gani? Tuko pamoja? Tunaelewana? Ndio. So niko hapa nitawapatia shilingi 1600 hawa vijana. Waende wafanye. Hiyo ni Wilbaro. Hiyo waende wasukume naye kibarua. Na pia hawa kina mama. Mimi najua hawa kina mama wako na sako. Na pia niko na Wilbaro nitawapatia pia. Hawa kina mama nitawapatia 500,000 ya Wilbaro ya 500,000. Waende waendeshe mambo yao. Na yule mtu wa boda boda akae chonjo hapo. Niko na Wilbaro ya watu ya boda boda. Iko makosa mtu akipatiwa Wilbaro? Iko makosa? Ndio mimi ninasema wakati tunashughulikia mambo ya viongozi lazima tufikirie pia mambo ya mwananchi mdogo. Ama mnasema tuendelee tu na mambo ya viongozi peke yao? Wakisema tunaanzia juu, sisi tunawaambia tunaanzia hapa chini kwa mwananchi. Tuwe hamwe? Tuko pamoja? Mimi sitaki kusema kuzidi hapo.